la Mogoka. Na walinzi wa binafsi wamemkosoa mfumo wa matozo unaotekelezwa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka udhibiti wa walinzi wa binafsi Fazulu Muhammad, wakidai kwamba hawajahusishwa. Akizungumza hapa Nairobi, wawakilishi wa walinzi hao wamedai kukatwa mishahara yao kwa kisingizio kwamba fedha hizo zinatumika kuwapa mafunzo ambayo awali yalikuwa yakitolewa na kampuni za ulinzi. Wanaitaka mahakama kusitisha matozo hayo, wakiataja kuwa kinyume na sheria za kimataifa za leba. Solidarity forever, for the union makes us strong. Sisi tunaambia hivi regulator ya kwamba yeye wakiwemo bwana Fazul, bwana Soita, bwana Andabwa, ya kwamba wameshindwa kazi, watoke kwa hiyo ofisi. It has come to our attention that the parliament has not passed the law in regards to school fees or the fee which needs to be paid when undergoing the training. Tunaambiwa tunatakiwa to train na 7,540. All of a sudden wanakuja wanatuambia kuna 4,350. Lakini tulipoangalia kwa ujumla kama mabawabu, tunaona kuna ujanja mahali hapa. Hata afadhali hiyo training yetu yenye unaanzisha I train askari bure, na kama atatoa kitu is Peter 3000. Tunataka kujua walikaa wapi ndio wakaanzisha training ambayo haijaanza bado, tumesimamisha sisi kama wafanyakazi. Tunataka kwa watu wa intelligence waenda pale, wa integrity, wa safety waenda pale, wajue ni biashara gani inafanyika pale. Katibu wa vyuo vya kiufundi Daktari Esther Moria